Kati in this case, the wagon, oh, my boys, my boy is bad, ugly, good. You are great. He hugged them. He has come in peace. He hugged them. Nenge joli kujamu. Yotu olinga aze kuwa. Neda, ogo muzegwe. Eyo karakia tuwa hini kujamu. Alino kuja watu. Tula wa neshkripte likulata. No kukonko nolabe ngeli jako zechi. Ule jitengile kwa ndole na ndo diya sora na ajena kufumia mfumia. Ye katogwe muzegwe. Katika yu karakita ye. Ya nala tambla no mugu. Kati gwe ya no muntu ajja kwa rachire la student koko. Ala. Kati jovu labo he msikati bunde awada ko he. Matizai za katana ba kumati. Amkomeza wa. Mkomeza wa na kumatira. Ange tanga kala ba kumati. Ya kumati ya kumati ba ndo nabi. Ole, wakati. Kata madinsa ma kule not again da ba. Ala ba. Asu bi ku. Guys, you are taking so long. Our food at Amaya. Very much food. Boys, what's going on again? Oh, my boys. Good, bad, agree. Kaje? Oh my God! Hey, how are you?